Mimi nataka tu kuongea about ODM. Nasema hivi. Hata nikiongea about huyu Moses Kuria kidogo vile aliongea. Alisema ati kiti ilikuwa bure. Nigani Gachagua hakuenda. Lakini nataka kumwambia nani huyo Moses Kuria. Huyu nani Rigathi Gachagua hata ni mkubwa yako kwa umri. Respect huyu jamaa. Sometimes unaweza soma kuliko ndugu yako mkubwa. Lakini akona experience kwa maisha kuliko wewe. Usione hata uko na gari ndugu yako mkubwa anatembea mguu. Lakini kuna vitu zingine kama unataka kufanya kwa nyumbani bado utaenda kwa kwake. Tamwambia ndugu yangu nataka kufanya hivi na hivi. Nifanye aje? Yeye ndiye ataongea na wewe, ataomba hata kama ni kukujenga. Mama na baba alikufa kitambo, ende ujenge pale. Mimi naona kwa kijaluo. Ndugu yako mkubwa ni kama baba yako. Mambo ya pesa isipeleki mani chungwa mbio na Moses Kuria mbio. Moses Kuria ni mtu akona kielele sana. Juzi hapa alitolewa kwa CS. Akasema yeye ako karibu Ruto akimwaga ugali, sije anamwaga mboga. Akasema wako ready kurudi kwa election. Lewi alipewa tuka kazi, anaona ndugu yake ni mbaya. Unaona? Unasahau wewe mazao ulikuwa unapigwa kwa baridi. Gachagua mwenyewe ndiye alikuleta hapo. Gachagua kuna mamlaka kwa UDA kuliko huyu Moses Kuria. Hata saa hii chukua Moses Kuria na chukua imani chungwa. Na uweke hapo wapige campaign ya 1 week. Useme sasa watu wa Central watoe kingpin. Wewe kuna kike Gachagua nani? Moses Kuria anaweza kuwa hata namba 3. Wamasemi tu kweli. Moses Kuria ni mtu anaweza vumilia na siri. Siri ya community. Unaweza kuambia Moses Kuria siri ya community. Moses Kuria ni mlevi. Yaani hapo nadhani tu kingpin kitu ya Yesu unaweza pewa tu. Ni kama mtu ameoa bibi moja. Mtu ameoa bibi moja. Mtu alikuwa anaoa bibi moja kitambo. Na mtu akaoa bibi 10 anaweza kupewa mamlaka. Ama muuni aongee mahali kuna mtu wa bibi yako. Muuni anaweza kuongea mahali wanaume wako. Mtu analiza mkundu moja. Anaweza kubali kuongea, anaongea nini? Nataka kumwambia Moses Kuria tulia bwana. Ndugu yako ni ndugu yako, usipelekwe na watu ODM wamekuja kwa serikali hivi. Na wale wakale wanakudanganya. Sayu kigonjeka. Hao watu wetu ndio watakuja hapo. Hautaona jaluo kikuja hapo kutembelea. Gachagua ndiye atakuja hapa kataumia. Gachagua ndiye atakuja hapo. Hautaona nani? Nani huyu simu comment. Huyu wa treasury. Hautaona mbali atakuwa busy ana calculate vile pesa inakuja. Na wandai hata calculate vile stima inakuja. Na huyu unaona leo huyu unatusi huyu ndugu yako. Yaani mimi nasanga sana. Kijana mdogo anaweza tamani bibi ya brother yake mkubwa. Wapi? Unaweza tamani bibi yako bibi ya brother yako mkubwa. Mbona alikuwa anatamani alikuwa anasema hata Rigathi Gachagua akikua bisa tena yeye mwenyewe ndiye atakaa hapo. It means kuna vile anachimba Gachagua kichini chini. Gachagua kaa ready, kaa saman Gachagua. Vile ulikaa saman masaa walikuta alikuwa anataka running mate. Ulimwambia kama ni mbaya ni mbaya, unipe vitu zangu mimi nifanye nini? Niende. Sababu gani wewe sikata hawa vijana polepole? Si kukata hawa vijana kuua hawa vijana. Hawa vijana ongea na hao polepole. Mwambie wewe kuja polepole bwana. Ukikaa wiki Gachagua, hao vijana watakungoa. Watakungoa juu wameshaingia Nyeri. Na hapo central katikati ya central Nyeri. Usione ati Rigathi Gachagua akitulia bwana kitu alifanyia Rigathi Gachagua hata mimi siwezi kubali. Hata kwa nyumba ya mtu kuna mali zingine ukienda wewe sika. Hata kwa hizi nyumba ya 10 by 10 hizi face by face unaweza kaa karibu na kate. Ni wala. Umeenda kwa nyumba ya huyu. Naweza kaa karibu na kate nuku. Hadi wewe karibu na jikoni, uko karibu na kitanda. Nani amekubali kufanya kitu kama hiyo? Hata kama huyu ni ndugu yangu, mimi naingia na kutoa direct. Na kutoa. Hata kama huyu imani nani? Imani chungwa na Moses Kuria, unataka kujua Rigathi ni nani?
Ringale piga absenti tena, alafu Moses Kuna ni meni chungu waini wakai kwa hiyo kiti. Ni watajua Gachagua ni nani. Ajaribu tu kukaa pale, hata Ruto mwenyewe atapiga slap. Atamwambia, nini unafanya hivi? Yani Moses Kuna nadhani, Ruto anampenda kuliko mkuliko kukagagirada Gachagua. Gajaribu bae, jaribu tu. Mbona hukuka? Kiti ilikuwa pale mpaka wakamaliza. Mbona hukuka? Kama yeye ni mwanaume, angejaribu hata kama imesahau kae tu kidogo hivi. Ungeweka tu hizo matako zako ungeona kitu jawaiona. Hata leo ingekuwa ndani. Respect gani Gachagua? Nataka kumwambia ODM. Nasikia kama wengine bado wanasema bwana ODM imeisha, unajua hiyo? Imeisha kabisa. Hiyo imeisha. ODM hakuna. ODM ukisoma history ya Afrika. Tuingie si Afrika. Ile party ilipea South Africa independent 1994. NC, African National Congress, after Nelson Mandela, hiyo party haina power. Ukina mesi ukweli. Hata kama ikona power kidogo. You need this one why unaona opposition in South Africa, ikona quality. Na ikona watu hata kuliko party ina rule. NCC, it means African National Congress, alienda na Nelson Mandela. Tukienda Ghana, United Gold Coast, party lead Ghana to independent with Kwame Nkrumah. After the death of Kwame Nkrumah, iko wapi? Iko wapi? Kuja Zimbabwe, party hakuna. After the death of Robert Mugabe, party hakuna. Kuja Kenya, KANU. After Moi, unaona hiyo party? Bado tuko Kenya, PNU. Ya Kibaki iko wapi? Tunakuja Uhuru Kenyatta, Jubilee iko wapi? Ata MC hakuna. Ata ya Ogingo Dinga, Ford. Imebakia Wetangula peke yake. Ana hata MC anakosa. Kuja kwa ODM. Raila ameenda, ameenda over, amepea Profesa Nyangu Nyongo. Akamwambia, hii msingo nimekupea. Uko na hakika hiyo party itafanya mambo. Wapi? Hiyo imeisha. Bado unasema mimi ni life member ya ODM. Umelaniwa. Tumia akili. Hata babu amesansa saa hii. Hata mesaya akizaliwa, Erode alikataa kila mesi kweli. Mpaka wale Waisman wakakuja wakamwambia tumekuja hapa tumesikia mtoto amefanya nini amezaliwa. Erode akasema waende wamuone lakini wakiri wamwambie yeye pia afanye nini amuone. Mungu aliona mind yake. Akasema unataka kuwa mtoto. Akamwambia wasirudi na hiyo route. Ndiye nasema kuna wajelu wengine na watu kama John Mbadi. Babu wino ngili mtoto mdogo akizaliwa wataki. Mtoto mdogo amezaliwa yule anaweza kukomboa Luland wataki. Wanataka tu ile party little development. Tunataka babu ngili. Nasikia hapo. Hata ukisoma John, Yesu anaweza chelewa, Mungu anaweza chelewa, lakini hawezi kuama. Alichelewa kwa matanga ya nani? Lazarus. Paka sisi wake walikataa wakamwambia Mesaya ungekuwa hapa. Utu atungeona disappointment hivi. Lakini Mesaya alimwambia hivi, "Masaa nitakanyaga tu hapo. Watu wataona the power of God. Waliona wakoona. Masaa Raila Odinga ataenda tu AU. Watu wataona the power of Babu Ngili." Bado unapiga babu na babu ndiye Mungu ametuma. Asikombwe Ruland. Unasema nini? Unasema babu nini? Babu nini? Ongili wewe umetumwa na Mungu. Those who believe kwa babu watapata development. Na those who believe kwa ODM wataenda nyumbani sana.